Bila shaka matumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo, na mimi Liz Mutuko nakaribisha kwenye mdahalo wa siasa, pale ambapo huwa tunazungumzia masuala tofauti tofauti ya siasa nchini na vile vile siasa za mtu binafsi. Na siku ya leo ninaye mwaniaji wa useneta kule Machakos, kaunti ya Machakos, na si mwingine ni John Mutua Katuku. Tukipata kuzungumzia masuala tofauti na hasa Machakos, tujue kuna kuliko nini kule Machakos. Asante mheshimiwa kupata nafasi kwa nasi katika mdahalo wa siasa. Machakos kuna nini? Kwanza asante sana kwa kunialika. Machakos ni kuzuri. Watu wazima, siasa tu mingi. Siasa ndio nyingi. Ni siasa nyingi. Mmepamba moto. Umehamia Jubilee Prison? Niko NASA tu. Bado kuhama, hakuna kuhama. Jubilee inaenda nyumbani. Huwezi ingia nyumba ambayo inachomeka. Utasemaje wataenda nyumbani na tunaona bado wanaendelea kupata support siku kwenda nyingine. Tarehe 8 mwezi wa 8 2017. Tuta. Wananchi wataamua. Wananchi wanataamua, na vile dalili iko ni Jubilee nyumbani mapema na NASA status. Na wakati unasema dalili ipo, kusema nini? Nyinyi ni kusema kwamba mmefanya mambo tofauti kuwashinda. Unajua sisi tuko mashinani. Nyinyi mko hapa jijini, mnapiga story hapa za magazeti, mnasoma magazeti. Watu wale pale China tunawasoma magazeti, wanasoma ukweli wa maisha. Wale wanaenda kwa duka kutafuta chakula, wanakuta hakuna unga, hakuna vitu kama hizo. Kuna ni kusema kwamba bado ndio nasema wanajibii naenda nyumbani. Unasema Machakos hakuna unga, na nimeona kuna mahindi sasa. Mahindi bado hajakuwa ready, lakini kidogo hata mfue kwa safi. Wale watu harvest ni wale wakulima sawa, ama wale wametengeza mashamba yao wale time mzuri. Chakula itakuwa mingi. Kwa hivyo serikali kuna jukumu la kuletea kuletea mwananchi wa kawaida chakula ikuwe kwa duka. Unajua kwa supply ikiwa juu na demand ikuwe juu, hiyo na balance prices. Lakini sasa moja ikiwa China mengine ni kuwe juu, supply kama sasa iko chini ya unga, ndio unaona price inajaribu kwenda juu. Kwa serikali kuna jukumu la kuhakikisha kwamba chakula iko ya kutosha ili watu wanunue chakula. But huu mwaka mheshimiwa ndio umekuwa na changamoto za chakula, hasa katika serikali ya Jubilee. Ukiangalia miaka mingine minne hakujakuwa na hili tatizo. Tatizo ilitokea juu hakujipanga. Kwa vile kama serikali wangejipanga mapema, waangalie store iko nini. Ikiwa store ina chakula wao wengine walete, ili kusikuwe na upungufu wa chakula. Hiyo ndio walichelewa. Hiyo kuchelewa. Na kama mwanadamu, you don't expect everything to be 100%. I'm not saying kwamba na justify kufail kwao. Lakini najua wewe sio mtu wa Jubilee, lakini lazima uzungumzie. Si sema nipo hapa. Lazima uzungumzie hivyo kweli. Wanapaswa kujipanga. Na kuchaguliwa pale uwe ndiye kiongozi wa nje ama kiongozi ya area fulani. Ni jukumu lako kujipanga ili watu wasiteseke. Watu wameteseka ya kutosha. Na ndio unaona nasema huko mashinani tunajua nini inaendelea. Kuna road unaweza soma magazeti, nasema ingine mnaangalia ma TV na nyesha vingine. Lakini huwa ni rahisi. Sasa unaona Jubilee ikienda pale tu ni kujaza matishirt huko. Kila mtu amevalisha t-shirt. Amevalisha t-shirt ya red na amepewa 1000. Sasa hiyo ni siasa gani? Wakienda tu wanatoa. Juzi walikuwa Machakos, wakavalisha nguo, kila mtu alikuwa na red. Wakitoka hivyo wakachichoma na wakachukua pesa na wakaenda nyumbani. Na sasa pia kwenu kuna kwingine watu wanako kwenda, kama kule walienda Kiambu. Watu walijitokeza. Hiyo ndio demokrasia. Ndio nasema ni demokrasia. Ikiwa ni kweli ni demokrasia, lakini kiwa upande mwingine. Hata mtu akikuja kwako, hata kiwa utaki maana yake, sikiza yeye. Usimpigie makelele. Akikupea t-shirt, wewe basi hiyo sasa unataka kuvaa, akulipe na kulipa, lakini akienda kuna ile kwa roho. Lakini unajua rohoni mwako. Kidogo tuangazie swala la register ABC. Kumekuwepo na tetesi bado haijasafishwa kulingana na vile mlikuwa mnatarajia, swa nyinyi upande wa upinzani ndio umekuwa na hiyo tetesi ama NASA. Ni kweli register haijakuwa cleared? Kwanza tuanze na maneno ya hiyo register yenyewe. Wajua ni kila mtu aliregister. Na watu wakaenda kuangalia kama majina yapo. Na kuna nambari inayotumia. Na kuna nambari ile wanatuma mtu kuangalia kama jina lake lipo. Na hiyo cleaning walipia kampuni KPMG kuangalia kama wale wamekufa wametolewa mambo kama haya. Lakini unajua ile ingekuwa ikiwa nifanya hivyo. Ile ingekuwa ya muhimu ni ABC kusema sasa register imesafishwa na ndio hii bila kwenda kona. Na ndio tunasema sisi kama NASA lazima ABC ito hiyo register kwa Kenya waione, waangalie
ukweli hao watu walitolewa. Na ikiwa kuna kitu ya kuficha, ni pesa ya mwananchi itatumia kuitoa. Na juzi mimi nilikuwa na mkutano wa county return of some chapter. Nilikuwa na mkutano kama candidates on Monday. Na tukakaa naye na tukamwambia register ya Machakos lazima tuione. Kituo kwa kituo, jina kwa jina. Na ametuahidi kutumia kwa email zetu. Lakini ile tunasema ni kwamba itolewe hata ikiwa ni Machakos naweza kwenda kununua hapo. Ikiwa ni Nairobi hapa naweza kwenda kununua. That is the procedure. Kwa hivyo baada ya cleaning imemalizika, iwapo imemalizika, kila sehemu kuhakikisha kwamba watu wanaweza kuenda wakapokea ile register jinsi ilivyo, wakajua kama kwa wale watu walitolewa. Hapo ndio tunasema NASA tunasema hiyo register lazima kuwe public. Ili ikiwa kuna watu wamefika. Ikiwa public itawasaidia ni. Tutaangalia, tutaangalia for example tukienda area. Na watu wanakufa kila siku mheshimiwa. Ukiona you know kuna date ile watu wali ilitolewa. Na wale walitolewa. Walikuwa wamekufa hapa karibuni, hiyo ni story nyingine. Tunajua kwa village. Kwa hivyo nataka kila polling station. Tupee watu wetu. Waende waiangalie because it's the village thing. Lakini mwisho kwa kituo kiko na watu 200 in a village for example. Wanajua ni fulani amekufa. Wataangalia haraka haraka. Si fulani alikufa, tuangalie kama ako. Ikiwa tutampata tutasema basi hii register. Kwa wakati ambao umestalia unaona hayo mambo yote yanaweza tendeka, maana you have less than 30 days. Yeah, inawezekana. Hii ni era ya .com. Digital. Ambapo kwa hivyo ukipata huyu jamaa alikufa na certificate yake ya death iko na chief alitoa, ni straight away ku report na kutolewa. Na katika process ya voting mheshimiwa, kwa yule mtu ambaye anatizama, kama kweli ulikufa na nina kitambulisho chako for example, ama nina kitambulisho cha mtu ambaye alifariki, nitawezaje kupiga kura na kama ile system ni digital? Ipo hapo ndio nasema system ikiwa digital ni lazima mtu mwenyewe ajipeleke apige kura. Hiyo kidole yako weke itoe details zako. That's the procedure. Lakini kwa mtu ambaye anataka kufanya ukora, anaweza pia kukatakata hiyo makaratasi ballot papers aweke pale. Mkihesabu kura amtoe hiyo machine ionyeshe ni nani alipiga na alipiga. Ni ile karatasi tutamwaga kwa meza iangaliwe, utakuta ballot hiyo zingine wenyewe walikufa. Na ballot yenyewe haisemi ni ya nani. Kama ingeweza sema hii ballot ni ya fulani, tungejua. Kwa hivyo hesabu haitafanywa na digital, itafanywa manually. Okay. Kwa hivyo hapo ndio waweza fanya ukora. Tunasema lazima tuangalie register. Ikifanywa digital hamna shida, lakini manually huwezi fanya digital. Kwa vile ukipewa kura useme umepigia nani, ni kile kujitambulisha na hiyo kidole yako. Kwa hivyo ile karatasi unapewa mark, hapo ndio unaweza fanya hizo ukora. Ndio tunasema wale wamekufa watolewe, ili polling station ikiwa kuna watu 200 wawe nao 200, sio 250 walikufa. Na ndio unaona Jubilee wanaficha kwa vile wanaona wanaweza kutumia hao wamekufa. Lakini si pia si Jubilee peke yake, huoni kwamba hii register tuseme for example kama kutakuwepo na huo ukora, huoni kwamba utakuwa both sides? Manake kuna wale waliokufa katika stronghold za NASA na kuna wale ambao walikufa katika stronghold za Jubilee. Wajua mbona nyinyi mnaona tu Jubilee peke yake? Wajua IBC is supposed to be independent. Lakini vile tunaona saa zingine wanataka kuendemea upande wa serikali. Hawaelewi ya kwamba wanapaswa kuwa non-partisan kama referee. Referee hapaswi kuonea timu fulani. Kwa hivyo tunaona kama anataka kutoa, kama tunasema register wekwa mesa, sio akisema yeye tawekwa kwa mesa. Ati Uhuru akisema itawekwa, wanaanza kusema itawekwa. Uhuru akisema hivi ama Ruto akisema hivi. Na sina hivyo katika siasa. Kwa nini hao wanataka isiwekwe? Si unajua hata kwa nini akisema hivi nyinyi nyote mnaenda hivyo. Si hata wao wana haki ya kufanya vile. Wao kama independent hawapaswi kufuata Raila ama kufuata. Wakati umesema maneno ya bodies hizi electoral bodies na judiciary. Juzi nimemwona Rais Uhuru Kenyatta akisema kwamba hawatakubali uchaguzi kusongeshwa. Maana hiyo ni njama ya upande wa upinzani kuhakikisha kwamba uchaguzi haujafanyika katika tarehe 8 usongeshwe ndio wapate muda wa kuiba na vitu vingine. Wacha kwa Venice, nimekuwa kwa siasa kwa muda kiasi. Wale wanataka uchaguzi ikuwe mapema on the 8th ni upinzani. Jubilee wataki kwanza hiyo elections. Kwa vile saa hii kipigwa wataenda nyumbani. So kama wangepata kana nafasi ya kusongesha election by a month or so. Mungu amesema yeye. Wange, hiyo ni kusema lakini kwa roho yake. Haupo kwenye roho yake. Roho yake najua. Na ukweli ni kwamba wale wanahitaji election kusongeshwa sio NASA.
NASA tuko ready, tumemobilize enough, tumefanya kila kitu, tunangojea tu siku. Kuna tetesi kwamba mnahisi uchaguzi. Lakini wao wenyewe wali wanaongopa, naanza kusema maneno yao, maneno yao. Hiyo ni ile inaitwa perception building. Wanataka kuona wabadilishe mawazo, ionekane sisi upinzani tunataka date. Ile tunasema mambo mawili. Register web kwa meza, tujue ni nani yako pale. Ballot papers chapwe na mtu ambaye ajuani na mheshimiwa rais. Hiyo ndio tunasema. Kujua, kwa hivyo, acha nikuelekeze hilo swali. Wajua hiyo maneno ya ballot papers, eh? Ikipewa mtu ambaye anaegemea upande fulani. Mtajuaje anaegemea? Kwa hivyo inamaanisha mheshimiwa kama mimi nakujua, si stahili kupewa contract yote ni kwa kuwa ninakujua. Sio hivyo, lakini iwe wazi. Ikuwa advertised, watu wa wote wapigania hiyo, yule atashinda by kuwa ndiye mzuri apewe. For example, anajua na Agria wapate nafasi ya public whatever, public wapate kwa scrutinize na waone ipo vizuri, participation that is, na waone ipo vizuri, mtakubaliana na wao kupewa nafasi ile tulisema kwanza hawakupata public participation. Na hata jaji alisema alisema watu waitwe waelezwe nini inaendelea. Saa hizi waitwe already wameitwa, ndio nasema saa hizi watu waitwe, waliitwa na wafanye nyinyi mtakubali. Tulituma watu wetu, wakilishi wetu, wakaenda wakakaa nao wakaangalia ni nini hiyo process inaendelea. Hiyo ndio inaitwa building consensus. Hiyo uone kwamba ni kushinda. Consensus hakuna shida. Kwa vile hii election sio tabu. Hii inakaa mnaogopa. Hii election is not about Raila and Uhuru. It's about all Kenyans. And everybody needs to be comfortable with the elections. And you know na kila mtu aitwe, hata ikuwa ni presidential candidate akona na hiyo nguvu kama wengine. Akona right, akona haki yake. Kuitwa pale kwa meza na ndio unaona ile candidate alienda akasema argument yake ilikuwa sisi hatukuwa kujua. History kama imekuwa ya watu wawili. Haki inasema and hiyo ndio demokrasia. Wengi wape nafasi wapite. Wachache wasikize. Wasikizwe actually. That's what we are saying. Lazima wachache wasikizwe au ambao wengi wakipita au wachache wapate. Lakini wapite kwa njia ya ukweli. Vile NASA itapita kwa njia ya ukweli. Mimi siwezi kusema kwamba watapita na ngojea tarehe 9 asubuhi nianze kujua ni akina nani watapita, ila ni vizuri. Kwa hivyo kama NASA hamtaki uchaguzi usongeshwe hata kwa dakika moja. Hata dakika moja. Hatutaki, lakini tutataka uchaguzi ambao kila mtu ameridhika na process yenyewe. Kumekuwa na kuna muda wa kuensure kila mtu ameridhika. Kwa hivyo sisi kama NASA nataka kusema hapa ya kwamba sisi kama NASA tutaki hata siku moja hiyo election ikue imesongeshwa. Tunataka tarehe 8 wa Kenya majisaiki, kila mtu wako ready. Ile tunasema ni referee ahakikishe mpira iko, firimbi iko, flag iko na kila kitu iko. Ili tucheze mchezo bila kuambiwa tusimame. Tumegundua hapa hakuna mpira ya kutosha. Kumekuwepo na tetezi kwamba nyinyi mnaungwa mkono ama upande wa mahakama unaegemea sana upande wenu ikifikia ku make decisions. Wale wanasema hivi ni wale waelewi vile sheria ya mahakama iko ama katiba ya Kenya iko. Katiba ya Kenya iko na sehemu tatu. Kuna executive ile inaongozwa na mheshimiwa rais na watu wa ndani. Kuna parliament ambayo iko na speaker ndiye anayeongoza, na kuna judiciary ambayo chief justice Maraga ndiye the president. Na hakuna side moja napaswa kuinterfere na the side nyingine. Na wale ambao hujasoma katiba siku hizi na vile judicia siku hizi nafanya, haipendelei upande wowote. Ni kuwa independent. Ulikuwa nafikiria ati kwa vile huyo Duba pengine atoka sehemu za NASA strong, I don't know where he comes from, but wale unasikia hiyo jina lile iko inaonekana kama wanahusiana na wanasema Jensen Orengo. Ndunga sio nini Orengo, hakuna story hiyo. Hiyo kesi ilisimamiwa na majaji watatu. Kulikuwa na mtu sio anaitwa Mativu, I want to imagine he comes from Kambani. There was a guy from Kikuyu and another Gige, I want to imagine the Kikuyu guy, and there was a guy from the other side. Those are three judges. If three judges sit and make a decision, how do you start saying at who judge anapendelea upande gani? Sasa majaji watatu na wametoa maoni the same, wakasema si zote tunasema hii ni mbaya, irudiwe. Sasa hapo wewe sema ati judiciary inaegemea upande wa upinzani, ni kusoma sheria ilifuatwa. Hata wewe ukiwa headmaster, hata ukiwa daktari pale nasimamia, lazima ufuate sheria. Lakini juzi mimi nasema ukiona haki yako imedhurubiwa na mtu,
enda kotini, uhakikisha kwamba haki yako imefuatwa. Ndio nasema walikuwa wamezoea Jubilee kuzoea. Juzi NASA tu walikuwa wanateta tu mahakama inaegemea upande wa Jubilee. Sasa hizi mmebadilika na mnaona sasa iko sawa. Hapana, hatujawahi sisi tukiwa kuna pahali hatujarifika tunaenda kwa wapili. Na hii sheria inaiko wazi. Ikiwa ni jaji ambaye amefanya kitu tu hatujaridhika, badala ya kuanza kupiga jaji, kwa vile sasa hiyo ukianza at the level of the president, ukianza kusema huu mahakama na wewe ndio president, kama mmoja unaanza kusema hauna imani na mahakama, sasa nani yako na imani? Okay. So what they are supposed to do, and I'll talk kuwapea legal advice free of charge, even so kuwa siyo mwisi wa wakili, waende mahakama ya juu ya hiyo. Mahakama kuna levels, imewekwa mpaka Supreme. Ikiwa hujaridhika, enda juu. Badala ya kuanza kupiga kelele huku. Kwa hivyo wewe kama mwaniaji, those are kicks of dying horse. Okay. Kama mwaniaji wa useneta, una imani na mahakama ya Kenya? Mimi kuna imani ya mahakama ya Kenya. Ninaweza kosa kuridhika na uamuzi fulani. Na nikiwa sijaridhika na uamuzi fulani wa judge fulani ama magistrate fulani, sio kwenda kwa magazeti kuanza kupiga yeye. Na isipokuwa kuna haki ya kusema ku express, hata kujiexpress sema sijaridhika, ni haki yako. Hata rais yako na haki ya kusema hajaridhika. Hajaridhika. Hiyo ni sawa. Okay. Lakini at his level ako na jukumu la kuonyesha leadership. Na angesema sisi hatujaridhika, na kwa vile hatujaridhika tutaenda kodi ile nyingine ya juu. Badala ya kuanza kusema huu nini hapa. Wanasiasa ni wale wale misitu tofauti. Asante sana mtazamaji kukaa nasi katika mdahalo wa siasa. Tupumzika kidogo ila usicheze mbali, tarudia.